Finally, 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 guys, the day you've all been waiting for imefika. Obinna meets our in-law. Ni nyumbani, baby. Lazima turudi tuone wazazi. Leo naonyesha mama angu. Muna semanga tu nani alizaa kachizi. Misi chizi. Nizaliwa kwa boma ya pastor and my mom is a pastor. And this is my beautiful mommy. Ambia watu neno kwa semanga nizaliwa kwa chizi. Sijui mini chizi. Kitu emehang. This is my daughter. Hey. My Facebook. Yes. You love me. I love you too so much. Mami, kwanza mimi nataka tu useme bado hii kimbikimbi amenilemea mwambia, "Wewe unataka kimbikimbi akue ya son in law. Wewe unataka kimbikimbi akue ya son in law." Na unakubali? Wewe kwanza unakubali. Wewe unakubali kimbikimbi akue son in law yako? Eh? Kama sasa wewe utakubali mimi nitapinga aje. Mama yangu hataezi taka kimbikimbi akue. Guys, this is my lovely mom, my beautiful mom. Nampenda sana. Yeye ndiye alinizaa. Nataka kumake proud mpaka hey, acha tu. Alafu wewe uko na tamaa ya wanaume. Ukiona mwanaume yote handsome unaanza kumeza mate. Hiyo ndio shida yako. Wewe jiulize mbona sijae kumezea mate. Why not you? You are the problem. Aya, wacha nitoe nyakwara. Aende wapi? Nyakwara. Achana na beste yangu akujaraze kwanza kidogo. Hey, demo Facebook. Hi. Unaona wewe mwenyako kanda yangu wewe mwenye niko naye alisema ati mimi siwezi zaa, sifu mayai yangu ameibebea huko kwa hekalu yake. Sasa huyu ni nani yako hapa? Huyu alikuanga saidi chiku. Before nipatana na wewe nyote ikate. Wa? Sikia, sasa niwaulize kabla mweke hiyo nini. Niwaulize, nataka kuwaoneza. Hii, hebu sikia hii. Hebu sikia hii. Mnasikia, nataka msikie hii. Alafu mniambie. Hebu sikia hii. Wa? Tuendelee. Ni sawa. Thank you so much for this. Lakini bwana akikuja disappear kidogo usilete confusion ya matters ya taking your side. Juu ukionyesha background bwana hapo atakuchangamikiwa. Ukamwona kile Range Rover yetu. Wow, na huko ana michango hapo kuonesha kuna wife is around. Wife is already here. Nani alikwambia favorite color yake? Wewe lazima ushae nchini na ubini. This one is the favorite. Alafu hata yakavaa hivyo. Hata yakavaa hivyo. Kwisha wewe. Wewe umeenda. Hii imechukuliwa. Hii imeenda. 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 Nyamaza I'm the wife. Okay. Ni commute sauti. Nikaweza kupiga, nikapiga magoti chini, nikashika hiyo screen, nikasema, God, mwenye ulinipea Pamela, you must give me another song. Sijakukosea kivyo vyote, nimekutumikia Mungu wangu. Nikashika TV na nikaomba hivyo. The following, actually, kabla nishike hiyo TV, niliene nikatafuta ile shati. Iko na madoadoa nilimba nayo Pamela. Nikaiva, nikuwa nimeitreasure. Nikaiva, nikashika TV hivu. Nikienda kulala, nililala geuka, nikawekepea ukuta mgongo. Na nikasema venye Zekiri aliextendiwa lifespan yake. Mungu ni expand lifespan yangu. Talanta ikazariwa. Mpaka nimefika, tenda wema zimekuja, walionicheka zimekuja, ngoma zimekuja, mpaka sahi tumefika mahali tumefika. So kama leo unanisikiliza, na unasikiliza, huyu msichana. Celebrities are getting broke.
So ringtone is broke. Ringtone apoko? Yes. Na nyumba yako ya runda? Yes. Why are you coming here to tap tap the screen? Yes. Ringtone. Acha ufala. Acha ushebedu. Ringtone apoko. I'm here for you. Yes. Yo. Atake. Umekuja ku tap tap the screen. Pia nikwambie, aki leo nimefunga tu macho kwa nyumba yangu nikasema acha niombe. Leo nimetaka kuongea, nikasoma bangi, nikaanza kuomba, aki siombe itanimaliza. So nikaanza kufunga, nikaanza kukemea maadui wenye wanaenda kwa waganga, wenye wanainuka, nikaombea wenye wana travel wagonjwa. Nikafika sasa kwa maisha yangu nikaanza kuomba Mungu nibadilishe nifanye mwanao nini. Alafu sura ya simboboi ikakuja bila amenyoa na akasufuria mpya nikacheka. Mtu akikufa washosho ndio analianga. Unaona sisi Waluya? Mtu akikufa ni mshosho analianga. Sasa kuna siku tumeenda kuvyu mwili. Unaona analeta jeneza watu waoneone. Sasa watu wanalia, watu wanalia. Mimi kuenda kufika hapo nataka kuvyu mwili. Una mshosho alikuwa na mapengo. Mpaka hizi zimeingia ndani. Hamna akilia. Ni kama na Uyo asema wasalimie kwa Kiluya. Nice to meet you online. Alikuwa analia ni kama anapiga wiso. Uwi, ana kila kanya. Hizi zinaingia ndani. Usikuwe mjinga hivyo. Cheat. Mimi nishai cheat before nipatane na baby. Nishai cheat ex wangu kutukiwa kwa driving. Nikamuita jina ya mwanaume mwingine. Yeah. Oh my god. Na nasema sayo. Oh, sasa sayo niko na wewe na nasema, "Oh my god, swing mauno, utafila aje." Ngoja. Mbona umetaja tu huyo? Tulikuwa na Mbona umetaja tu? Kwani unali cheat tena? Sing maona alinipeleka kwa bed sit tayake. Nikuwa sana. Ebu niona yu mwego na ya hapo. Wena ni cheater tu. Cheater gani? Uko na nani? Huyu ni nani? Huyu ni watateseka. Mwambia lete sura hapa. Uje umuone. Lete hapa. Wee mazi wa Facebook. Kuja sile unyo nisi kumuwa viatu. Kuja tuone. Nasuende. Kwa sana na mimi. Wena nini unatamani kila sutulie. Kwa ni kuambia starea ndevu. Unajua ndevu tukichazane unaweka hapa kwa shingo. Unajua mwanamke ni kama. Wee, sikia ni kuambia, mwanawana, Shifra, nanyanyanyanga, Amu andaka reality. Shifra. Wanataka tuifanya aje, na tuifanya. Na mbona sija kuona na hiyo challenge na nani? But nikiona hiyo nae ndairipot, nikiona kifanya na Obina ndairipot. Obina, hiyo tunafunga na Obina, baby, kwanza baby na mkalia na sema. Nabuga hivi, napija tunafunga na Obina. Hiyo nae nita report lazima.